Asante sana mtazamaji, unaendelea kutazama Jukwaa la Afya. Tunazungumza na dada zetu hapa, Sara na vile vile Recho, kuhusiana na ugonjwa wa saratani ya titi. Na vile vile sasa namkaribisha Daktari Dalki Wanda, ni mtaalamu magonjwa haya na vile vile mtoaji wa ushauri na saha na vile vile matibabu ya saratani. Daktari, umewasikiza Recho na Sara. Kitu cha kwanza, kabla hata kuzungumzia ugonjwa wenyewe, nataka tuzungumzie safari hii ya daktari ama muuguzi kuweza kutambua ugonjwa na kumfahamisha mgonjwa. Kwa sababu umesikia taarifa alizotoa Recho, ni kwamba unakwenda kwa daktari inakuchukua muda mrefu. Kwanza kuarifiwa kwamba ama kuthibitishwa kwamba una saratani. Pili, hata yule daktari hakuambii moja kwa moja kuwa unaugua saratani. Je, huoni kwamba hii inazidisha ugonjwa huu kusambaa? Kwa sababu ikiwa utapelekwa katika chumba cha kukupatia ushauri na saha badala ya kwanza kuambiwa kwamba una saratani na uanze matibabu, saa nyingine inakuwa vigumu, kwa sababu mtu asipojikubali hata ingia katika chumba cha kupewa hamasisho na kuambiwa kwamba ana saratani. Kwa nini inachukua muda kwa madaktari kutoa ujumbe huu? Asante sana kwa swali hilo. Kuhusiana na saratani, mambo mengi yanahusika. Kwanza, kujua kwamba una saratani, kuna njia mbili. Inaweza kuwa kwamba ulienda hospitali bila dalili yoyote kufanyiwa ile inaitwa screening, alafu tuone dalili ya mapema sana kwamba unaweza kuwa una saratani. Njia ya pili ni wakati umepata uvimbe, ambapo hapo ndio wengi wanakuja hospitalini kwa sababu tayari kuna uvimbe, labda chuchu ya ziwa imeingia ndani, ngozi ya titi imeweza kubadilika, inakaa kama chungwa nje, au hata ukifinya chuchu unapata kuna damu ama majimaji inatoka. Kwa hivyo mtu wengi kuja wakati tayari uvimbe ni mkubwa, tayari wana yale ambayo tunaita ni symptoms, yani kuna yale ambayo wanahisi kuonyesha kuna dalili ya ugonjwa. Kwa hivyo wakati mtu anakuja wakati tayari ana symptoms, inamaanisha kwamba ugonjwa umekuwa kwa muda fulani. Na ili uweze kusema mtu ana kansa, ndio unaweza kupiga picha, unaweza kufanya mammogram uone inaonekana kana kwamba kuna kansa. Unaweza kufanya ultrasound kwa wale wako chini ya miaka 40 uone labda kuna kansa. Lakini ili kuweza kupatia mtu ujumbe kwamba ana kansa, lazima tutoe sehemu ya uvimbe huo iweze kuangaliwa chini ya microscope. Daktari mkuu ambao ni pathologist aweze kusoma na atuhakikishie kweli kuna chembe hizo za kansa. Kwa hivyo mazungumzo kabla ya kuthibitisha inaweza kuwa uongo, kwa sababu kuna uvimbe ambao unatokea kwenye titi ambayo si kansa. Ndio hapo nilikuwa nataka niulize. Yeah. Kwani kuna uvimbe mwingine ambao ni tofauti na saratani, ndiposa inapelekea muuguzi kutotaka kuthibitisha kwa haraka kwa wepesi, kwa sababu anachunguza ugonjwa tofauti. Na mara nyingine 100 kwa 100 utakuta kwamba akiangalia uvimbe fulani anaweza kuelewa kwamba ni ugonjwa wa saratani ama la. Yeah. Sasa kwani kuna uvimbe mwingine ambao ni tofauti? So kuna uvimbe mara mbili. Yeah. Wa kwanza ni uvimbe ambao hauna saratani, na uvimbe mwingine unaweza kuwa una chembe za saratani. Kwa hivyo ili uweze kujua kama ni saratani ama si saratani, lazima sehemu ndogo ya uvimbe huo uweze kutolewa. Na jinsi waliweza kueleza, kuna kuwa na changamoto, kwa mfano bei ya kuweza kwenda kutolewa hiyo biopsy na kupeleka. Kwa sasa NHIF haisimamii hiyo. Kwa hivyo inamaanisha mtu lazima alipe, awe na pesa ya kufanya hiyo. Lakini kile ambacho kinafurahisha ni kwamba wakati tunaangalia UHC, mambo hayo yameweza kuwekwa ndani. Changamoto hiyo imeweza kusikizwa. Wametueleza jinsi ambavyo wamekuwa na matatizo, na si leo tu, wamekuwa wakizungumza wazi wazi na serikali imesikiza, na sasa mambo ya kuweza kufanya screening itaweza kuwa ni jambo ambalo linaangaliwa, tuangalie matiti mapema. Pia hao ambao wameweza, wanaitwa community health promoters, wanaenda mashinani chini kabisa, wanazungumza kuhusu saratani. Ujumbe ambao wamepewa wa kuweza kwenda mashinani kuzungumza unahusisha saratani. Kwa hivyo hiyo itahakikisha kwamba hata kama mtu hana redio, hana TV ya kutuona kama leo, basi ana nafasi ya kuweza kwenda kusikia kutoka mtu labda ambaye anaishi karibu naye, ambaye ataweza kumshika mkono, kumpeleka hospitali, kumuonyesha hapa ndipo unaenda, step ni hii. Na kwa sababu sasa UHC itaweza kuhakikisha inalipia matibabu hayo, basi tutakuwa changamoto hizo ambazo zimetajwa zimeweza kupitwa. Swali lingine nataka kuuliza, kwa kina dada hawa wametueleza historia zao, na kuna wengine ambao wanatutazama na wengine wengi ambao pengine wako katika hali ya kutokubali. Hii saratani inaanzishwa na nini? Inatokana na nini? Kitu gani ambacho, maana ni magonjwa mengi tunayozungumzia yanatokana na sababu fulani. Saratani ya titi hasa inatokana na nini? So swali hilo ni zuri na watu wengi huuliza swali hilo. Lakini tunapozungumza kuhusu saratani, ni vizuri kutaja kwamba kwanza saratani si ugonjwa mmoja. Saratani ni ujumlisho wa magonjwa tofauti tofauti. Hata tukiwa na labda watu 20 ambao wote wana saratani ya titi, labda
chembe ambazo anazo ni tofauti na matibabu pia yatakuwa tofauti. Kwa hivyo kuna yale ambayo tunataja kwamba yanaweza kukufanya uwe katika higher risk, yani uwe katika uwezekano wa kupatwa na saratani katika njia ya juu zaidi. Moja, kuwa tu mwanamke. The fact that wewe ni mwanamke inaweza kukuweka katika tahadhari ya kupatwa na kansa ya matiti. Jambo lingine ni kama ulianza kupata hedhi yako mapema. Kwa hivyo ulipata hedhi mapema katika miaka labda ukiwa mchanga sana na menopause kufika wakati, kwa sababu kuna wasichana ambao wanapata hedhi mapema. Ndiyo. Umri ni gani ambapo sasa mtu akipata mapema ndipo sasa miaka inayokuja awe na tahadhari zaidi katika kufanya uchunguzi wa titi lake? So tunapozungumzia mapema, watu wengi mara nyingi wanapata hedhi zamani, ilikuwa kama miaka 16, 17 kwenda juu. Lakini sasa tunapata wale wanapata hata mapema zaidi, labda miaka 10, miaka 8 na wameanza hedhi. Alafu tunapozungumzia kukoma kwa hedhi, basi tunazungumzia kwa kawaida ni miaka 60. Lakini unapata wengine kukoma kwao kunaenda hata mbele zaidi. Kwa hivyo unakuwa na muda mrefu ambapo unakuwa na ile kemikali inaitwa estrogen, hormone ya estrogen iko mwilini mwako. Ikiwa pia sitanyonyesha, basi hiyo ni risk factor. Ikiwa nitanyonyesha kwa muda mfupi, ikiwa sitapata watoto pia ni risk factor. Utumiaji wangu wa sigara au pombe pia inaweza kufanya niwe katika risk ya kupata kansa. Kutofanya mazoezi, kuwa na mwili ambao ni mnene, inaweza kufanya kwamba uko katika risk ya kupatwa. Lakini kile kinatendeka ni chembe. Kwa kawaida chembe inatengezwa, inaishi, inakuwa na inakufa. Lakini wakati tunazungumzia kansa, chembe moja inabadilika DNA yake. So badala ya kuendelea katika ile tunaita cycle normal, inabadilika. Na sasa haifi. Na inakuwa na uwezo wa kuweza kuingia, kuvunjika, kuingia katika damu na hata kwenda katika sehemu zingine za mwili. Swali ambalo lingine ulikuwa umeniuliza kuhusu kuzungumzia majibu ya kujua kwamba mtu ana kansa. Kwa kweli unapopata hiyo report kutoka pathologist, ni muhimu kuweza kuzungumza jambo hilo na yule ambaye amepata majibu hayo, kumueleza. Lakini kile tumeona kama madaktari mara nyingi unapotaja neno saratani, maneno yote ambayo utaongea kutoka hapo kwenda hayaingii. Ama yakiingia na yakiingia yanakuwa kwamba hayasikizwi. Na ndio mara nyingi tunataja kama mtu anaweza kuwa na ile anaitwa treatment support ili usije hospitali ukiwa peke yako. Kama vile alivyotaja, alikuwa anasahau. Jambo hilo hufanyika unapokuwa una mambo mengi akilini, kusahau hutendeka. So huwa tunatia moyo mtu awe na kitabu anaandika jinsi alijaribu na kuwa na mtu ambaye anaweza kukuleta hospitali, ambaye anaweza kukusupport. Na counseling sasa tumeifanya hivi kwamba tutakueleza kama daktari. Halafu pia tutakuwa na mtu wa pili kukupatia ushauri kuhusiana na majibu ambayo daktari amekupa. Halafu pia kuna changamoto ile inaitwa kutokubali, denial. Na wengi unapopatwa na ujumbe ambao haukutazamia, kama tu unapoambiwa mpendo wako amekufa, unapoambiwa labda nyumba imechomeka, jambo la kwanza ni kusema la, si mimi, jambo hilo halijafanyika. Na mara nyingi ikiwa ushauri hautasaidia mtu atoke katika denial aweze kwenda kwa acceptance, basi anabaki hapo. Daktari, maswali mawili kabla sijarudi kwa Kesara na vile vile Recho. Mambo mawili, tueleze dalili za uvimbe, kwa sababu kama walivyozungumzia kuna kitu kitaanza kama upele kwa mfano, lakini kwa ndani, halafu kinakuja kinakuwa kubwa. Kwa mtu ambaye asiyejua, ni vipi aweze kuwa na ufahamu? Kwa sababu kuna wengine na desturi na maisha ya sasa, utakuta kwamba kuna mtu anakimbilia maisha na hana ufahamu wa afya yake, haswa ya titi ama mwili mzima. Pili, zungumzia kama alivyozungumzia Sara kwamba ilimchukua mwaka mzima kabla hajafahamishwa kuhusu saratani. Athari zake ni zipi katika ugonjwa huu kuenea hata kabla mtu hajafahamishwa? Maana mwaka mzima inamaanisha kwamba kama aligunduliwa kansa iko katika stage ya tatu, ni pengine akigundua mara ya kwanza yeye kupata dalili, pengine ilikuwa stage ya kwanza ambayo inaweza kupata matibabu ya haraka zaidi. So asante kwa swali hilo. Ni vizuri watu waweze kujua hizo dalili za kuona kwamba una saratani. Kwanza ni vizuri kujua kwa kawaida titi linakaaje. Kwa wanaume na wanawake, mara nyingi tunapoongea kuhusu saratani ya titi, unapata wanaume hawasikizi, wanasema hayo ni mambo ya wanawake. Lakini kuna percentage ya wanaume ambao pia wanapatwa na saratani ya titi. Kwa hivyo kile tunasema, uangalie jua titi lako linakaaje. Kuwa na kawaida ya kuangalia, ujiangalie umesimama mbele ya kio, uweze kuona je ukubwa, kuna moja imekuwa kubwa kuliko nyingine. Je, chuchu ya ziwa imeingia ndani? Je, ngozi imebadilika inakaa kama chungwa? Ukiangalia chungwa ina kama imebofia bofia hivi. So hii inaitwa kubadilifu wa ngozi. Wengine inaweza kupresent na ngozi kuvutika ndani. Yaani unapata ni kama kuna dimple ambayo imetendeka katika. Na je, katika dalili hizo, hiyo ina
inamaanisha kwamba tayari saratani imeenea kwa kiwango kikubwa au ndio mwanzo wake kuanza? Kwa sababu kuna wale ambao watasema nimegundua dalili mapema, lakini mwingine agundue dalili kuchelewa. Sasa tuweze kujua saratani imefika kiwango gani kwa wakati huo. So unapoona uvimbe katika titi, si rahisi kujua imefika wapi kwa wakati huo, kwa sababu unaweza kuwa na uvimbe mdogo sana, labda hata sentimita moja, lakini chembe ambazo zilikuwa hapo ndani tayari zilivunjika zikaingia katika circulation ndani ya damu yako na ikaenda labda kwa mapafu, kwa ini, na tayari imesambaa. Kwa hivyo kile tunataja kama vile alitajwa ni kwamba baada ya kupata majibu tunafanya zile zinaitwa CT scan, picha ya kuangalia kifua, picha ya kuangalia tumbo, kuangalia je ugonjwa umeenda katika mapafu, kwa sababu tunajua saratani ya matiti inapenda kwenda kwenye mapafu, kwenye ini, na hata saa zingine kwenye mifupa, na baadaye labda utaipata imeenda kwenye ubongo. Kwa hivyo tunaangalia pahali tunajua next itaweza kwenda. So tunapiga picha ya kifua na pia tumbo kuweza kuangalia ini liko sawa, mapafu yako sawa. Alafu sasa hapo ndio tunaweza kusema yale inaitwa stage, kusema ugonjwa umefika wapi. Kwa hivyo kuwa na dalili katika titi haimaanishi ugonjwa umesambaa, haimaanishi ugonjwa haujasambaa. Ili tuweze kuwa na hakika lazima tupige picha. Kuhusu muda ambao unachukuliwa, jambo hilo limetajwa mara nyingi, na ninadhani kwa sababu hawa ambao ni survivors wametueleza changamoto ambazo wamepitia, kwa sababu unapokuwa daktari hujui changamoto ya yule ambaye anapitia the system, lakini kwa sababu wanajieleza, mikakati imewekwa tayari. Jambo la kwanza, zamani hatukuwa na madaktari wa kutosha na muda. Kwa hivyo ingebidi labda kama mtu anatoka Mombasa aje Nairobi atolewe nyama, aambiwe sasa piga picha na ni pesa, kama hana atarudi tena Mombasa atafute pesa ndio arudi tena. Kwa hivyo hiyo ilikuwa inafanya muda unakuwa mrefu sana kabla matibabu hayajaanza, lakini mikakati ambayo imewekwa inasaidia sana. Sasa kuna sehemu nyingi za matibabu, Nakuru, Garissa, Mombasa na Eldoret, na pia hata Nairobi za serikali, kuna KUTRH, kuna sasa Kenyatta, na jambo hilo linahakikisha kwamba wagonjwa wana sehemu nyingi ambazo ni karibu na nyumbani, kupunguza gharama ya usafiri, gharama ya pahali pa kuishi, na jambo hilo linasaidia. Bila shaka hiyo mwisho wa siku ina maana kwamba tutakuwa na upungufu katika masuala ya maafa kutokana na saratani. Lakini Sara, tuzungumzie unyanyapaa. Umegundua sasa kwamba una saratani japo imechukua muda mrefu. Jambo la pili ni kama alivyozungumzia daktari, ni kwamba usiugue peke yako. Lakini mara nyingi utakuta mgonjwa wa saratani kwa sababu ya kukabiliana na unyanyapaa. Kwanza mwenyewe hajajikubali. Pili, wale anaokaa nao wanajihisi kwamba ni ugonjwa ambao pia unaweza ukawaambukiza, ama ni ugonjwa ni una gharama nyingi, kwa hivyo wanaanza kujitenga. Tueleze nafasi yako imekuwa namna gani ama safari hii. Safari yangu nilitengwa na marafiki, mzee akatoroka. Punde tu baada ya kuambia. Uliwaambia namna gani? Uliwaambia katika hali ya majonzi, uliwaambia katika hali wewe mwenyewe umeikubali, ama namna gani? Haikuwa rahisi. Jumara ya kwanza nilipoambiwa niko na saratani, nilisikia kujiua. Nilijaribu kucommit suicide mara mbili. Kwa kunywa dawa ama kwa kufanya nini? Kujigongesha gari. Venye tu niliambiwa. Na haikuwa rahisi. Haikufaulu. Hapa Nairobi ama? Hapa Nairobi. Haikufaulu. So nikaenda nyumbani ninalia nalia, wananiuliza ni nini mbaya, juu nilienda peke yangu kuchukua results. Wakaniuliza, wakaniambia, nikawaambia niko na cancer. Hawakuamini. Sasa huyo ni mzee wako pamoja na familia yako. Sasa madharau ikaanza, tukaachana. Na katika kule kutengana ni kwa sababu haelewi ugonjwa huu ama anaona kwamba utakuwa mzigo? Kuna siku niliangalia simu yake kwa Google. Naona ki Google. Is breast cancer transmitted? Yani kumaanisha naweza ambukizwa. Kuambukizwa ugonjwa wa saratani ya titi. Hiyo kitu ikunifurahisha. Kumuliza akakuwa wild. Akaanza kunikelelesha makelele mingi. Ami nikarudi nyumbani. Wakati huo mlikuwa mna watoto? Na watoto ndio mlimfahamisha kuhusu ugonjwa huu na akauchukulia namna gani? Ama alikuwa bado umri mdogo? Alikuwa mdogo. Sasa sikumwambia in details, lakini venye nilikatwa titi after mwaka moja. Ndio sasa alijua, kumbe mami ni mgonjwa. Naam.
Tatizo kubwa ni kwamba unagundua uko na saratani, halafu sasa unakumbana na tatizo lingine kubwa ambalo ni kutengwa na marafiki, kutengwa na jamaa, na wakati huo unahitaji msaada. Saa nyingine ni msaada wa kisaikolojia, saa nyingine msaada wa kikazi, kunisaidia kazi kwa sababu nitahitaji upasuaji, na saa nyingine ni msaada aidha wa kifedha kwa sababu kutibu ugonjwa huu wa saratani si rahisi. Imekuwa vipi? Imekuwa ngumu sana kulingana, sasa sina marafiki, familia nayo ndio ikaanza kunigeuka juu nimegonjeka kwa kipindi cha muda mrefu, miaka 8. Sasa wanasema nimefanya chemotherapy karibu first line, second line na third. Wananiambia ni kujifanya na jifanyanga, juu sitaki kufanya kazi, nijitegemee, nataka kuwa nategemea familia. Sasa ukisikia mtu akiongea hivyo unasikia roho yako inavunjika. Unaona unataka tu ku give up na life. Unasikia uchungu sana. Pole kwa hayo yaliyokufika, lakini natumai kwamba kwa kupata ushauri wa madaktari na hata wale watoaji nasaha, safari imekuwa rahisi. Imekuwa rahisi, nilipatana na kikundi najiita palliative care. Wako hospice, wamekuwa msaada sana kwangu, kwa maana nikiwa niko chini naenda pale, tunaongea nao, tunacheka. Yani nawapatia shoulder to lean on, wananipatia, yani nika familia. Daktari, inashangaza sana kwamba wakati hali hii inakuwa ngumu, unakuta kwamba wale ambao wanaugua ugonjwa ndio wanakuja baadaye wanashikana mikono kusaidiana. Kinyume na ambavyo inatakiwa kwamba wale ambao wako katika hali nzuri ya kiafya kuwapa motisha wenzao ambao wako katika hali ngumu ya maisha. Ni jambo ambalo nafikiri mnakutana nalo kila siku katika taaluma hii. Ni kweli, kwa sababu kwa Kiingereza wanasema yule ambaye amevaa kiatu anajua pahali panafinya. Kwa sababu watu wengi, hata unapoongea kuhusu saratani kama leo, utapata watu wengi labda hata hawatasikiza, na wakisikiza si jambo ambalo wanaweka akilini. Halimkeri, halimhusu. Hadi wakati ambapo labda mtu ambaye yeye anampenda, mtu ambaye yeye anamthamini, anashikwa nayo, ndio anaanza kuona, kwa hivyo ilikuwa jambo zito. Kwa hivyo tunahitaji sisi ambao ni madaktari, wataalamu, kuzungumza mara nyingi kuhusu hii, kuhamasisha watu waelewe kwa mba saratani ipo, matibabu yapo, mtu anaweza kupona. Ili wakati mtu anapitia hali hiyo, basi wawe hapo kwa ajili yao, ili waweze kuwa support. Na pia kuna organizations ambazo zimeweza kuchannel nguvu zao kuhakikisha kwamba wanatoa support, iwe ni chakula. Kwa sababu kama nilikuwa kazi, na mimi ndio ninafanya kazi katika boma, na sasa niko katika matibabu, ninaenda hospitali kila wiki 3. Inamaanisha basi kazini labda sitakuwa kazi, kwa hivyo ninahitaji kupatiwa msaada wa chakula, pahali pa kuishi. Na ikiwa kila mtu angeweza kujua kwamba si kujifanya, kwa sababu matibabu haya si rahisi, yanatibu lakini pia yana nguvu, kwa sababu tunataka kugonga ugonjwa katika njia ambayo tunajaribu sana kuimaliza. Kwa hivyo dawa zinaweza kuleta athari, zinaweza kupata side effects. Kwa hivyo ikiwa watu wataweza kupata hiyo awareness, kusikiza wakati mambo kama haya yanazungumziwa, basi wataelewa kwamba si kujifanya, watakuwa hapo kwa ajili ya wenzao. Na hata jinsi mnafanya kama vile Citizen leo imeleta topic kama hii, inasaidia kwa sababu tunapata ile inaitwa reach, kufikia watu wengi ambao labda hawangepata nafasi ya kuzungumzia mambo haya, ili wabadilishe maoni na waweze kukazia fikira. Asante daktari. Dada yetu Rachel, mbali na unyanyapaa kwamba umepata kugundua kwamba una ugonjwa wa saratani, inachukua muda kuweza kukubali ugonjwa ule na pia kujiunga na wenzako ambao wako katika hali hii, kuna unyanyapaa mwingine ambao unaletwa na matibabu, hususan matibabu ambapo inabidi kwamba mwanamke akatwe titi. Sijui tupe hali yako ilikuwa namna gani, kwa sababu unakabiliana na ugonjwa ambao kwanza haufahamu vizuri, hautaki uwepo kwenye mwili, lakini inakubidi ukubali yale daktari amekwambia, na inafikia kiwango katika matibabu kupewa dawa peke yake haitoshi, inafikia kwamba daktari anakuambia sasa itabidi upasuaji. Kwako ilikuwa namna gani? Kwangu ilikuwa ngumu sana, kwa sababu nilianza kujikubali wakati niliwekewa chemotherapy. Hiyo siku ndio niliamini kweli niko na kansa. Lakini kemo yangu ya kwanza ilinileta sana. Nikakuwa yani Kenyatta, mimi nashukuru Kenyatta kwanza, madaktari wa Kenyatta, kwa sababu wenyewe wanatufundisha, hawatuweki tu madawa tu ati ujue ni mgonjwa. Kuna ile process wanatumia, wanatufundisha kemo ni nini, utaweko aje, itakudhuru aje na itakuwa aje. Na je, unahisi anakutibu na utu? Yeah. Kwa hivyo anakuchukulia kama binadamu. Unaelezewa before, juu kuna rafiki yangu aliaga
kwa sababu ya kuwekwa kemo bila kuelezewa nywele ikakatika. No. So nilipowekwa kemo ya kwanza, daktari alikuwa anasema kuna vile unaweza kuanza kuendesha, tukafundishwa hizo vitu zote. No. Mimi nikamwambia Mungu hizo zote isinipate. Nimekataa kuendesha. Lakini sasa wakati yangu ilinipata nikaanza kutapika zaidi. Venye tu tulikuwa tumeelezewa. Nilitapika sana na ikawa sasa vidonda kwa mdomo. Tulikuwa tumefundishwa kwamba ukiwa na vidonda mingi kwa mdomo uweke tu mboga zinaitwa mrenda na nderema. Ukiweka tu kwa nini umeze. Kuna wengine wanatufundisha about chakula. Nashukuru Mungu sababu wakati ilinishika ilinipeleka sana. Na nikawa admitted sababu ya kutapika. Hapo Kenyatta. Niliwekwa kemo yangu niliwekwa siku ya Thursday. Nikarudishwa Friday. Sasa juu nilitapika sana. Jirani wangu akajua. Kwa yule anatazama kwa mara ya kwanza na haelewi kimo ni nini, pengine umueleze kimo inaingizwa vipi kwenye mwili. Kemotherapy madhara kama hayo. Sawa, kemotherapy ni dawa ambayo inachanganyishwa. Kuna ni dawa mingi zinachanganyishwa. Alafu sasa unatangulia unapewa maji. Unawekewa hapa kama vile mtu huongezewa damu ama maji kama haijabadilishwa. So unawekwa kwanza maji. Utarudi weko chupa ingine ya maji, kama mimi nilikuwa naweka chupa 7. Chupa 2 za maji, hizo zingine ni za tudawa tu hivi. Sasa ukishawekwa unaambiwa sasa urudi wapi nyumbani. Hakuna kuwekwa tu unakuwa admitted. Mimi nilikuwa nikiweka hiyo dawa ikifika tu hiyo chupa ya red. Ikifika tu nusu nilikuwa naona sisters wameanza kuwa wafupi kila mtu. Nasikia mtu anaongea kwa umbali. Mpaka naambia mwenzangu we, huu unaona nini? Ananiambia mimi nasikia watu ni kama hawaku. Nasikia mtu yes tunaongea lakini ni kwa umbali sana. Niliharakisha nikaenda nyumbani na nilikuwa napenda sana kuuliza polisi pale hivi Kencom. Nikishukishwa tu hivi na ulizia juu watakuwa wamesema wanaenda Abazada. Gari inakuja inaniweka Kencom. Kuna siku niliendea mwanadada moja polisi nikamwambia habari yako. Alikuwa anaongea na mwanaume mwingine hapo. Akaniambia mzuri, nikamuuliza Abazada ni wapi. Akaniuliza wewe mama unajua kusoma, nikamwambia hapana. Akaniambia ni pale. Kidogo nikaona huyo mama amenifuata, huyo madam polisi. Akaniambia hebu kidogo umetoka wapi, nikamwambia hospitali. Kufanya nini? Nimewekwa kemo. Akanishika akanipeleka hadi gari za kwetu. So hiyo kitu mimi kwangu ilinipeleka vibaya sana. Na sikuwa nataka kujitambulisha kwamba niko na kansa. Lakini venye niliwekwa siku ya kwanza nilitapika zaidi, ikanilemea kabisa. My caretaker wa nyumba yetu, wa caretaker wa ploti yetu, akipaka rangi ndiye alisikia. Kwa kama watu watatu wa nne. Unakuta mwingine anasema kemo si mbaya, ukiwekwa tu utamaliza na utatoboa. Sasa mimi nasimamanga nasema tumwambie wagonjwa ukweli, kemo ni kitu mbaya, itakupeleka hivi na hivi na hivi na utakuwa hivi. Ili huo mgonjwa ikimfanyikia vingine inakufanyikia, utakuwa mweusi makucha, utakuwa mweusi mpaka ulimi, utakuwa mweusi kila mahali, nywele itakatika kama hii yangu sasa ni kurudi merudi. So kemo ikuangi kitu kizuri. No. Mimi sasa jirani ndiye alibishabisha mlango akipaka rangi. Alikuwa anasikia venye nalia. Unalia tu juu ni chungu. Yaani unasikia tu umelia tu si kupenda kwako. Ndiye akaniuliza, "Ah mama Beth, uko sawa?" Nikamwambia, niko sawa." Lakini naendelea kulia. Akaniambia, "Ah." Nikamwambia, "Baba fulani, hebu ingia kwa nyumba." Alikuwa mwanaume. Wakati aliingia nikamwambia tu mimi ni mgonjwa. Kuangalia ile hali nilikuwa na ina imagine hiyo kemo nimewekwa ni 2 days. Alitoka nje akaenda akasema acha nikuitie bibi yangu. Akaenda aje akusaidie. Akaenda akaita bibi yake na mwingine wakakuja. Sasa huyo mwingine alikuwa ule wa kukuja kuitine sivenye nimekaa aende anitangaze. Vile niko, vile kumevanyika hivyo ambapo nilipata shida sana ni mrodi. Nilipata shida sana. Akakuja akaniangalia vile niko, wakitaka kunipeleka hospitali. Sasa huyo bibi yake nikamwambia hapana, mimi ni mgonjwa wa kansa. Hapo sasa ndio niliwatambulia na kemo 1. Pengine Rachel nikuulize, ulitumia kemo ngapi paka ikafikia mahali ambapo daktari sasa akasema zaidi ya hiyo lazima ukatwe titi? Okay, nashukuru madaktari sababu huwa wanakuambia ukweli. Mwanzo unaambiwa mimi niliambiwa uwezi anza kemo nimbro kama ujambiwa, unaeleza yango kila kitu. Anakuambia ugonjwa wako tumeona, mimi kansa yangu ni 3B. Stage yake ilikuwa stage 3B unaelezewa. Haya, alafu naambiwa utawekwa kemo 8. Unapata hiyo mafunzo kemo 8, utawekwa kemo 4 tofauti na hii nyingine 4 tofauti. Kwa hivyo nilikuwa najua nitapewa kemo 8 zenye hazifanani. Nikaambiwa after hiyo kemo 8 nitaenda nitolewe titi. After kutolewa titi akarudi akaniambia utaenda ufanywe radiotherapy. Sasa plus hata unafundishwa radiotherapy ni nini?
Sasa akaniambia ni kuchomwa mara 15 na uambi kwa peke yako. Tunasanywa wenye tume. So nilimaliza hizo kemo. After kumaliza ndio sasa nikaambiwa tu nitaenda kubukiwa mambo ya kufanyiwa surgery. Pasuaji, naam. Zuia hapo Recho, najua tutarejea zaidi tueleze ilikuwa safari ya aina gani na kama kuna wakati mmoja jamii wali kuwa pamoja na wewe katika safari hii ama unajihisi kwamba jamii pia huwa inaendelea kujitenga. Tutarejea na mengi mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, tunazungumzia saratani ya matiti. Ikiwa una swali, ikiwa una ujumbe wowote unaweza kutupasha, tutakuwa ni wenye kuwauliza daktari pamoja na dada zetu ambao wanaendelea kukabiliana na kupambana na ugonjwa huu wa saratani. Mengi zaidi ni hivyo punde.